wa Tanzania wote. Tufahamu hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina yake ni Paramagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Mjengwa na huyo ambaye sura yake inatuangalia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sio inchi ya kuchezewa. Sio inchi ya kuchezewa. Alizaliwa 24 Februari mwaka 1956. Kabudi alizaliwa katika mkoa wa Singida na alisoma shule ya msingi Kilimatinde kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1965. Mwaka 1966 alihamia shule ya Kitende Primary School na mwaka 1967 alihamia shule ya Berega Primary School. Mnamo mwaka 1971 alijiunga na shule ya upili ya Tosamaganga alipomaliza kidato cha sita mnamo mwaka 1974. Kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam alisomea sheria hadi kuhitimu shahada ya uzamili mnamo